Habari na karibu mtazamaji wa IBN TV na wewe mtazamaji wa IBN TV Afrika. Kwa pamoja tunakukaribisha katika matembezi haya ambayo ni kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa Mtume Imam Huseni alayhi salam. Leo ndugu zetu hapa wana maadhimisho, na haya maadhimisho yanaendana sambamba na matembezi ya amani ambayo yanaashiria kumbukumbu ya mauaji ya Imam Huseni alayhi salam. Matembezi haya kama ambavyo mtazamaji unaona watu wakiwa wanajiandaa hapa kwa ajili ya maandalizi tayari ya kuanza matembezi haya ya amani, na hii yote ni katika kuchagiza kumbukumbu za kifo cha Imam Huseni. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tupo katika mwaka mpya huu wa mfungo nne, au kwa maana ya Muharram, mwaka mpya ambao wa Kiislamu, na ndio mwaka mpya ambao unaashiria kifo au mauaji aliyofanyiwa mjukuu wa Mtume Imam Huseni alayhi salam. Sisi IBN TV na IBN TV Afrika kwa pamoja tumekusanyika hapa pia katika kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea katika maeneo haya pamoja na matembezi haya ya amani. Mimi ni Mujahid Rashid Mujahid, lakini pamoja na kundi langu hapa tuko kwa ajili ya kukuletea wewe kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika matembezi haya ya amani. Karibu uendelee kuwa nasi. Bismillahir Rahmanir Rahim. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أعظم الله أجورنا وأجوركم وإسلام نوات وإنجين ووت وإيمان مالي مالي تنا وكاربيشا كتك مسيرة هاي يا إمام حسين عليه السلام تنا وأومبا وتوت تلوفيك هابا tuingie katika misitari ili tuweze kuwa na nidhamu inayoendana na ukubwa na heshima ya masira haya ya Imam Hussein. Na tunaombwa wote tuwe tayari kuitika zile marsia ambazo zinahusu masira haya ya Imam Hussein. Jambo hili ni jambo la muhimu sana ili kuweza kuwakumbusha watu wote dhulma, maonevu makubwa aliyoyafanya Mtume, aliyoyafanya Yazid bin Muawiya kwa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaomba wote tulokuwa hapa tujumuike kwa pamoja, tushirikiane kwa amani na utulivu ili tuweze kufikisha ujumbe wa Imam Hussein pale aliposema, hal min nasir yansuruna hal min mughith yughithuna. Na sisi tuitikie kwa nguvu, tuseme labbaika ya Hussein, labbaika ya Imam, لبيك يا إمام. إنا لله وإنا إليه راجعون. تتانزا مسيرتي وقرآن تكوفو تفضالي قربوني كواجيلي يكوانزا رسمي مسيرة وكسومو كقرآن تكوفو أبويت سومو أنك جنويت علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العلي العظيم وجينا لمنيزي مungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Basi nikumbukeni na nitawakumbuka na nishukuruni wala msinikufuru. Enyi mlio amini, takeni msaada kwa subira na sala. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanao subiri. Wala msiseme kuwa wale walio uawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti, bali hao ni wahai, lakini nyinyi hamtambui. Hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda, na wabashirie wanao subiri. Wale ambao ukiwasibu msiba husema, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye hakika tutarejea. Hao juu yao zitakuwa baraka zitokazo kwa Mola wao mlezi na rehma, na ndio wenye kuongoka. Sadaqallahu al-aliyyu al-azim. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil. Ya hujjatallah shakwana ilayk, ya hujjat Allah shakwana ilayk, adrikna labbaik ya labbaik, jore alayna zaman ya maulay, nasruku ya ibn al-hasan ya maulay, jore alayna zaman ya maulay, نصركم يا ابن الحسن يا مولاي يا مهدي. بقية الله شكوانا إليك، بقية الله شكوانا إليك، أدركنا لبيك يا لبيك، أدركنا لبيك يا لبيك، عمل المستضعفين يا مولاي يا مهدي، يا نداء الطائرين يا مولاي يا مهدي، عمل المستضعفين يا مولاي يا نداء الطائرين يا مولاي يا قلوب الأطفال تتوق إليك، قلوب الأطفال تتوق إليك، أدركنا لبيك يا لبيك، أدركنا يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا لبيك. مثل فرج يكونه يا مولاي ويفرغ المؤمنون يا مولاي، مثل فرج يكونه يا مولاي ويفرغ المؤمنون يا مولاي، عمري نصر الله يرضون إليك،
أمري نصر الله يردونا إليك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك يا حجة الله يا حجة الله يا حجة الله شكوانا إليك لبيك يا مهدي تیرے دو بادشاہ کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ کربلا تیرے دو شفا ہی شفا ایک سخا ہی سخا اور وفا ہی وفا ایک کا دریا پر قبضہ ایک دلوں کا شہنشاہ کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ کربلا تیرے دو ایک محمد کا بیٹا ایک زہرا کی دعا کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ کربلا کربلا لبيك يا حسين لبيك يا عباس لبيك يا زينب لبيك يا مهدي محمد وآل محمد صلوات یہ تو ہو گیا کہ کائنات بھول نہیں سکتی عباس کا گرنا حسین کے آنے سے پہلے دو شقی آتے ہیں دیکھتے عباس زمین پر ہے بازو نہیں ہے سر جو ہے شکافتہ ہے اس سے بڑا موقع نہیں ملے گا دونوں شقی اپنی تلوار نکالتے ہیں ایک ایک پیر کو کاٹتا ہے دوسرا عباس کے دوسرے پیر کو کاٹتا ہے ارے سید مہدی بحر العلوم بولتے ہیں ارے تمہیں کیا پتا عباس پر کیا گزری وہ بلند قد عباس ایک چھوٹی سی قبر میں سما کر رہ گیا وہ عباسا ارے میرے ساتھ نعرہ لگائیے وہ عباسا یا حسین یا عباس یا مہدی حسین الغریب غریب الحسین حسین الشہید الشہید الحسین حسین الغریب الغریب الحسین حسین الشہید الشہید دہائی دہائی خدا را دہائی ارے یہ دشت بلا میں ہے کیسی تباہی بہایا ہے کس نے یہ خون محمد قیامت یہ ڈھائی ہے کس نے الہی جوانوں بزرگوں کو مارا گیا شہیدوں میں شامل ہے ننا سپاہی آل ٹوگیدر حسین الغریب الغریب الحسین حسین الشہید شہید کیا جا
جشن برپا یو اہل حوس نے شہیدوں کے لاشوں پہ ڈنکے بجائے ارے جلا ڈالے آل محمد کے خیمے سکینہ کے منہ پر تماچے لگائے جو بیمار تھا اس کا بستر نہ چھوڑا نبی زادیوں پر بدرے چلائے حسین الغریب حسین الشہید تڑپ کر وہ چلائی شبیر بیٹا ارے لہو میں نہائے وہ سر بھی جدا ہے تبر کس نے مارے سارے بدن پر یہ تیروں پہ کس نے جنازہ رکھا ہے کہاں ہے میرا لال عباس بولو میں پوچھوں گی اس سے یہ کیسے ہوا ہے حسین الغریب حسین الشہید اٹھی اپنے مرکات سے بیت محمد سیاہ شب کی چادر میں چہرہ چھپا کر گئی کربلا میں تو اس نے یہ دیکھا ہے وہ سیدھا کرتے میں ایک لاش بے سر بدن سارا تیروں سے چلنی پرا ہے لہو میں ہے ڈوبا ہوا سارا پیکر حسین عین الحسین اے جان زہرا مظلوم حسین عین الحسین اے جان زہرا مظلوم حسین عین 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 الحسین ماشاء اللہ جنت سے آئی ہوں سن لو فغا زہرا تھی کربل میں نوحہ کونا شدت سے کرتی تھی غم کو بیان ماں کو دکھا دے تو چہرہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین مکنا رہ جائے زینب میری کس جرم کی یہ سزا مل گئی قیدی بنے آج بنت علی دشمن نہ سمجھے گا رتبہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اینا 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 الحسین اے جان زہرا
حسین اینا اینا عین الحسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے تیرا گلا بوسا گاہ نبی جس پر تھا شمشیر شمر شقی تیری بہن دیکھتی رہ گئی سر پیٹتے وہ یہ کہتی رہی دنیا نہ بھولے گی سجدہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین سال عین اے جان زہرا مظلوم حسین اے عینا عینا عین الحسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے قاسم نہیں میرا اکبر نہیں اونو محمد وہ اصغر نہیں لاشیں ہیں بکری مگر سر نہیں سر پر سکینہ کے چادر نہیں ہاں لٹ گیا تیرا کنبہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے دنیا نہ بھولے گی سجدہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے دشمن نہ سمجھے گا رتبہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے کتنا ہے محکم یہ رشتہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے کربل میں ہے ماں کے نالے حسین آغوش احمد کے پالے حسین رب کی رضا پانے والے حسین اے مطمئن نفس والے حسین کتنا ہے محکم یہ رشتہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین عین الحسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے عینا عینا عین الحسین ماشاءاللہ جان زہرا مظلوم حسین اے سینے پہ سونے کی عادی تھی وہ اب خاک پہ کیسے سوئے گی وہ شام غریباں سے خائف تھی وہ یہ کہہ کے مقتل کو جاتی تھی وہ بستر ہے بابا کا سینہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اینا اینا عین الحسین اے جان زہرا مظلوم حسین اینا اینا عین الحسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے زینب کا سر ہے بے رہنا حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے ماں تیری دیتی ہے پہرا حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اے بستر ہے بابا کا سینہ حسین اے جان زہرا اے زہرا بھی کربل میں غش کھا گئی جب لاش اکبر نظر آ گئی فریاد زہرا بلند ہو گئی سر پیٹ کر وہ یہ کہنے لگی ہو تسلیت ماں کے تشنہ حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اینا اینا عین الحسین مرحبا اے عینا عینا عین الحسین اے عینا عینا عین الحسین نا محرموں کا وہ بازار ہے یہ میری زینب وہ اغیار ہے تو کہ گرا زیب بیمار ہے کس امتحاں میں یہ اتغار ہے ماں تیری دیتی ہے پہرا حسین اے جان زہرا مظلوم حسین اینا اینا عین الحسین لبيك يا حسين
لبيك يا حسين. Kweli Karbala ina wafalme wawili, moja wapo Abul Fadhl al-Abbas na wapili ni Imam al-Hussein. Na tumesikia msiba iliyomtokea Abul Fadhl al-Abbas, na tumesikia alivyokuwa peke yake Imam Hussein alayhi salam. Tunatakiwa tuchukue mafunzo kutoka Karbala hadi tuweze tukamsaidie Imam Zaman ajallallahu ta'ala faraja, kwa sababu imam atakavyorudi atakuwa anapiga kelele tano. Kati za hizi kelele tano, ya tatu, ya nne na ya tano itakuwa kuhusu Karbala. Atasema, ala ya ahla alalam inna jaddi al-Hussein qataluhu atshana, ewe watu wa dunia, wamemua Hussein wakati alikuwa hajampa maji. Tutamwalika sasa Sheikh Ali Rajani atuambie kwa nini tutoke hivi kwenye matembezi hizi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Today we've come out in these numbers to show the world that with every step, with every beating of our chests, with every tear, we scream out our allegiance to our holy Imam. The companions of the Imam that we call out to saying, Ya laytana kunna ma'akum, fanafuza ma'akum, they gave everything they had, every single thing they had, to show their true allegiance to their Imams. And they've been written in history as heroes that showed loyalty. These are our role models. Our coming out in these numbers is to express our allegiance. And that's why the key line that we have today is, and we should all call out this with the loudest of our voices, لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. Oh my Imam, we've come out all together, all as one, all in one line, all in one path, watching where we're stepping, staying within the boundaries that you have set for us. This is how we want to live our lives, O Imam. This is a representation of what we want to be like for you, a community all together within the lines, watching every step of our lives. O Imam, on this path, if our legs begin to hurt, when there are distractions around us, O Imam, we want to stay strong and loyal to you along this path. We call out again, لبيك يا حسين. One of the key principles that our Imam has taught us, the Ahlul Bayt have taught us, the movement of Karbala embodies this principle, is to stand with those who are oppressed, to stand on the right side of history, so that the world knows that we do not take humiliation. The message of our Imam is to stand with those who are oppressed against the oppressors, not to accept any humiliation. We call out in the loudest of our voices, Hayhat minna dhilla. Hayhat minna dhilla. This is the reason we are here today, my dear brothers. But we also have another message, a very important message. Our message is to all of those around us. O people who don't know Hussein, know that Hussein is the ark of salvation. Know that he is the light and the lantern of guidance. If you have problems, if you are facing issues, the only way to find the solution to these issues is to be on the ark of salvation, to follow the lantern of guidance. Imam Hussein is not limited to a group of people. Imam Hussein is not limited to a religion. Imam Hussein stands for all of humanity and welcomes everyone upon this ark of salvation. This lantern is there to brighten the lives of each and every one of us. We pray to Allah that today's movement is a chance for those who don't know this great personality to also become familiar with this personality. On my lips, Hussein.
In my heart, Hussein. Every moment of my life, Hussein, ya Hussein. On my lips, Hussein. In my heart, Hussein. Every moment of my life, Hussein, ya Hussein. Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, ya Hussein. All together, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, ya Hussein is whom I call, morning, night, and noon. I live and breathe his name, for this is who I am. When I close my eyes, I see his sacrifice and the helpless cries after his demise. My eyes glisten in tear, to Allah I draw near. My heart begins to clear. Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, ya Hussein. Before I learned to crawl, I heard my mother call, Amir ya Hussein, when she was in pain. She told me of the tale on Asghar that befell, the arrow that flew, his neck it went through. I wonder at the man who did not understand, why did they not proclaim, Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein. From the mosque I heard of my Imam the Third, how he was alone after all were gone. Abbas he was no more, and those who went to war, never did they come, Shahid they did become. I'll only brave Halman, he called up from their end, if only I was there. Labbaik, labbaik, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, ya Hussein. Water when I see, recall the thirsty, scared little Ruqayya, her dress is on fire. She cries for her Asghar, she cries for her Akbar, she cries for her Baba and the Alamdar. Your horrors I will live, your pain is mine to grieve. I am a Husseini, labbaik ya Hussein. Your horrors I will live, your pain is mine to grieve. I am a Husseini, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, ya Hussein. Zainul Abidin witnessed the suffering, he made sure that we know what they did undergo. What befell Imam from Kufa to Asham? How did he convey the trials of the way? The wounds are still alive, oh, when will he arrive? Litharat al-Hussein, labbaik ya Mahdi, labbaik ya Mahdi, labbaik ya Mahdi, labbaik ya Mahdi, ya Mahdi. Hii masira
ni kuwajulisha wasiemtambua Imam Hussein kwamba Imam Hussein ni safina ya wokovu kwa kila anayetatizo, akiwa kijana, mzee au mtoto. Kwa sauti moja tunatakiwa tuitikie ito ya Imam al-Hussein aliyotoa kwenye Karbala, alivyouliza hal min nasirin yansurna. Tuitikie kwa sauti moja, tuseme labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, akbar ka lahu shaki abad tak pahunch gaya, akbar ka lahu shaki abad tak pahunch gaya, akbar ka lahu shaki abad tak दस्तार से वो माँ की, दस्तार से वो माँ की हृदय तक पहुँच गया, अकबर का लहू माशाल्लाह अब तक पहुँच गया, अकबर का लहू अब तक पहुँच गया, ऐसे गिरी है खेमे में अकबर की लाश पर, ऐसे गिरी है खेमे में अकबर की लाश पर, जैनब का खून खाके, जैनब का खून खाके शिफा तक पहुँच गया, अकबर का लहू शेकी अब तक पहुँच गया, अकबर ऑल टुगेदर अब तक पहुँच गया, अकबर का लहू शेकी अब तक पहुँच गया, है आवाज रन से आई के बाबा मैं गिर पड़ा, आवाज रन से आई के बाबा मैं गिर पड़ा, गिरता हुआ हुसैन, गिरता हुआ हुसैन सदा तक पहुँच गया, अकबर का लहू शेकी अब तक पहुँच गया, अकबर का लहू शेकी अब तक पहुँच गया, है जिस हाथ ने गिराया था हम शक्ल मुस्तफा, जिस हाथ ने गिराया था हम शक्ल मुस्तफा, नैजा लिए वो हाथ, नैजा लिए वो हाथ हृदय तक पहुँच गया, माशाल्लाह अब तक पहुँच गया, अकबर का लहू शेकी अब तक पहुँच गया, है लैला ये रो के कहती थी अकबर कहाँ हो तुम, लैला रो के कहती थी अकबर कहाँ हो तुम, जालिम का हाथ मेरी, जालिम का हाथ मेरी हृदय तक पहुँच गया, अकबर का लहू शेकी अब तक पहुँच गया, अकबर का लहू शेकी अब तक पहुँच गया, है जिस हाथ ने गिराया था हम शक्ल मुस्तफा, जिस हाथ ने गिराया था हम शक्ल मुस्तफा, नैजा लिए वो हाथ, नैजा लिए वो हाथ
رضا تک پہنچ گیا اکبر کا لہو شے کی ابا تک پہنچ گیا Tatamani ziara ewe Huseina tuye Karbala ulipowawa Tatamani ziara ewe Huseina tuye Karbala Tuatamani ziara ewe Huseina tuye Karbala Karbala umeponya walo wengi wagonjwa miujiza umetoa vile wametembea Karbala umeponya walo wengi wagonjwa miujiza umetoa vile wametembea Karbala umekuwa wito wa dunia Karbala umekuwa wito wa dunia twatamani ziara mashallah tuje Karbala ulipowawa twatamani ziara Sote kwa pamoja labaika ya Huseni labaika ya shahid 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 labaika ya Husen Husen baika ya shahid labaika ya Husen labaika ya shahid hiyo nyumba ya utume inawaka kama taa ilo ushinda umeme na mwangaza wa jua humu wake kwa waume uzaliwa mashujaa wameshindwa wanaume azidi ajisumbua labaika ya Huseni labaika ya shahid labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Huseni labaika ya shahid labaika ya Huseni labaika ya shahid labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Husen geuka umtazame akbar kaingia kafanana na mtume sura umbo na tabia geuka umtazame akbar kaingia kafanana na mtume sura umbo na tabia ni mtoto wa kiume Huseni alomzaa wameshindwa wanaume azidi ajisumbua labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Husen mashallah mashallah labaika ya Huseni labaika Aswatukum labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Husen hiyo nyumba ya utume jengo linalotembea limebeba wanaume wavulana mashujaa hiyo nyumba ya utume jengo linalotembea hivi sasa litazame Karbala limetua limebeba wanaume wavulana mashujaa wameshindwa wanaume azidi ajisumbua labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Huseni labaika ya shahid mashallah mashallah labaika ya shahid labaika ya Husen labaika ya shahid labaika ya Husen labaika ya shahid geuka umtazame akbar kaingia kafanana na mtume sura umbo na tabia geuka umtazame akbar
Akbar kaingia, kafanana na mtume sura umo na tabia, ni mtoto wa kiume Huseni alomza, wameshindwa wanaume azidi ajisumbua. Labaika ya Hussein, labaika ya Shahid, labaika ya Hussein, labaika ya Shahid, labaika ya Hussein. Mashallah, labaika ya Husseini, labaika ya Shahid, labaika ya Hussein, labaika ya Shahid, labaika ya Hussein, labaika ya Shahid. Sasa naomba tumwalike mpendwa wetu, kiongozi wetu, Sheikh Hemed Jalal, kwa kusema labaika ya Hussein mara tatu. Labaika ya Hussein, labaika ya Hussein. Tanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Weusi huu mnaouona, matembezi haya ya amani mnayoyaona, huzuni hii mnayoiona, ni kumbukumbu ya kumkumbuka mtoto wa Mtume Muhammad, ni kumbukumbu ya kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad al-Imam al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliyeuawa katika ardhi ya Karbala zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Swali muhimu la kujiuliza, kwa nini Waislamu leo wakumbuke mauaji ya Husaini? Kwa nini wahuzunike? Kwa nini watoke barabarani? Ni kwa sababu ya mambo muhimu yafuatayo, ambayo haya Husaini ameuawa kwa ajili yake, na kuyaenzi na kuyakumbuka ni jambo muhimu mno. Al-Imam al-Husain anamwambia ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiyya ya kwamba mimi nimetoka, malengo makubwa ya kutoka, innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi, amuru bilma'ruf wa anha anil munkar. Malengo makubwa niliyotoka ni kwa ajili ya kuitengeneza jamii, ya kuirekebisha jamii. Jamii imetoka kwenye yale maadili ya Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Kwa hivyo nimetoka kwa ajili ya kuyaenzi hayo. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa limesambaratika kipindi hicho cha bwana cha al-Imam al-Husain wakati alipotoka, lilikuwa ni jambo la umoja kati ya Waislamu, umoja kati ya dini ya Uislamu na Waislamu. Walikuwa wamesambaratika, wamegawika, wamekuwa makundi kwa makundi. Hussein akatoka kwa ajili ya kurudisha umoja wa Uislamu, ambapo siku zote umoja ni nguvu. Kwa hivyo matembezi haya mnayoyaona, matembezi haya ambayo mnayashuhudia, moja ya lengo lake kubwa ni kuenzi umoja kati ya Waislamu wote. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Lakini jambo la pili muhimu, kipindi cha al-Imam al-Hussein umoja wa dini zote zilizokuwepo ulikuwa umesambaratika. Waislamu na Wakristo walikuwa hawaelewani, Mayahudi na Waislamu walikuwa hawaelewani. Kile alichokifunza Mtume, umoja wa dini zote na kuheshimu wanadamu, jambo hilo lilikuwa limesambaratika. Al-Imam al-Husayn alayhi salam akatoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, malengo makubwa
ni kurudisha umoja wa dini zote. Na mimi ninaamini leo hii dunia pamoja na Tanzania yetu ni muhimu kuboresha na kurudisha mahusiano yaliyopo kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Jambo la tatu muhimu ambalo ni jambo la kulienzi katika kipindi hiki na katika muda huu kuhusiana na al-Imam al-Hussein, kipindi chake Abi Abdullah al-Hussein, bwana mkubwa huyu, amani, utulivu ulikuwa umesambaratika. Angalia ilikuwaje kuwaje mpaka mjukuu wa mtume akaweza kuuawa. Ni ishara ya kwamba amani, upendo, umoja na kukaa vizuri na kuvumiliana ni jambo lililokuwa limesambaratika. Message ya al-Imam al-Hussein na ambayo tunaibeba, tunaienzi, ni kurudisha na kuboresha amani yetu, mshikamano wetu, umoja wetu na maelewano yetu kama Waislamu, kama Watanzania, kama Waafrika, kama walimwengu. Labbaika ya Hussein. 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 Assalamu alaykum wa rahmatullah. Hussein, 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 Tayangaza mwanga ya eneza, jia mulikia mwenye kutafuta. Tayangaza mwanga ya eneza, jia mulikia mwenye kutafuta. Palipo na kiza, panapotatiza, yeye ni kigezo, yeye ni mfano. قال الرسول الله في ابن البتول هذا الحسين هو محيي هذا الدين قد سار في نهج اليقين نهج جده صادق الأمين رمز الهداية علم نجاتي علم نجاتي إلى الممات تايانغازا مانغايا ينزا جيا مولكيا مويني كتفوتا تايانغازا مانغايا ينزا جيا مولكيا مويني كتفوتا بالي بونا كيزا بانا بوتا تيزا ييني كيجيزو yeye ni mfano kanena rasuli Huseni na yeye Hasani mabwana wawili wa vijana wa peponi kwetu waumini ni darasa la imani chuo cha ushindi wa kiroho na kimwili yeye ni imamu muweka nidhamu mpingaji haramu tayangaza mwanga yeneza jia mulikia mwenye kutafuta tayangaza mwanga yeneza jia mulikia mwenye kutafuta palipo na kiza panapotatiza yeye ni kigezo yeye ni mfano Hussein Hussein
Hussein, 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 Habibi Hussein, Habibi Hussein, Ya Habibi Hussein, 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 labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, hayhat minna dhilla, hayhat minna dhilla, hayhat minna dhilla, ya Hussein. يا حسين كل يوم عاشوراء كل أرض كربلاء كل يوم عاشوراء كل أرض كربلاء يا أبا الأحرى يا أبا الأحرى يا حسين يا حسين كل يوم عاشوراء كل أرض كربلاء يا حسين يا حسين سلما لمن سلمكم حربا لمن حاربكم سلما لمن سلمكم حربا لمن حاربكم يا أبا الأحرى يا أبا الأعرى يا حسين يا حسين يا حسين يا مظلوما يا ظمآن أبكيت الإنس والجان يا مظلوما يا ظمآن أبكيت الإنس والجان يا أبا الأحرى يا أبا الأعرى يا حسين الكائنات فجرونا حتما لآت قال رب الكائنات فجرونا حتما لآت يا أبا الأحرى يا أبا الأعرى يا حسين يا حسين يا حسين كل يوم عاشوراء كل أرض كربلاء كل يوم عاشوراء كل أرض كربلاء يا أبا الأحرى يا أبا الأحرى يا حسين يا حسين
نهجوك نهج الرسول ساطع يهدي الأنام نهجوك نهج الرسول ساطع يهدي الأنام يا أبا النعرى يا أبا النعرى يا حسين يا حسين يا حسين كل يوم عاشوراء كل أرض كربلاء كل يوم عاشوراء كل أرض كربلاء يا أبا الأحرار يا أبا الأحرار الله أكبر الله يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين علي يندب ويقول يا حسين يا حسين الشيعة تندب وتقول يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين زينب تندب وتقول يا حسين يا حسين سكينة تندب وتقول يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين لا إله إلا الله يا حسين يا حسين لا إله إلا الله يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين الله أكبر الله يا حسين يا حسين محمد وآل محمد صلوات اي زينب تحشم وليها يلتحام الثاية هذا سيفك هذا رمحك وانت راعي الراية زينب تحشم وليها يلتحام الثاية هذا سيفك هذا رمحك وانت راعي الراية راعي الحمية عباس راعي الحمية عباس اي بالغاضرية عباس اي راعي الحمية عباس اي بالغاضرية عباس اي زينب تحشم وليها يلتحام الثاية هذا سيفك هذا رمحك وانت راعي الراية هذا سيفك هذا رمحك وانت راعي الراية وراعي الحمية وراعي الحمية اي بالغاضرية وراعي الحمية اي بالغاضرية اي اللي بشد عرفتك في الحرم هالساعة تكشين سيفك يا شغم وانت درع الهبة درعك يا كفيل وهذا طبع خويا منك والنعيم خويا منك هذا وصفك زين عفك من تحفك ما تنخفك عفية يا موت الزل ليث الحريبة عباس ليث الحريبة اي كبش الكتيبة اي ليث الحريبة اي كبش الكتيبة اي وبيك يا عباس ظني للخدر حماية بيك يا عباس ظني للخدر حماية هذا سيفك هذا روحك وانت راعي الراية وراعي الحمية اي راعي الحمية اي بالغابرية اي راعي الحمية اي حيدر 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 اه يا شيء للعلم اه يا شيء للعلم يا شيء للعلم اه يا شيء للعلم يا شيء للعلم اه يا شيء للعلم آه يا شيء للعلم دليني زندك وينه قالوا قطيع يمينه دليني زندك وينه قالوا قطيع يمينه عباس صابه وعينه وتقطع عن شفينه يا كافي لي حمينه حرقه وخيمنا علينا بالغاضرية عباس بالغاضرية اي وفزجية اي بالغاضرية اي وفزجية وآه يا شيء للعلم آه آه يا شيء للعلم آه آه
يا شيا للعلم يا وانت النهر مسبوعه والماي تجري دموعه وانت النهر مسبوعه والماي تجري دموعه مهجومه كل ضلوعه مهجومه كل ضلوعه جنو انس مفجوعه بالغاضريه عباس بالغاضريه ايوه فزتشيه اي بالغاضريه ايوه فزتشيه واه يا شيا للعلم يا شيا للعلم اه يا شيا للعلم يا شيا للعلم غلام نوكراتم عاشق كربلاتم تاخرش بهاتم تو همونی که میخوامی دلیل گریه هامی تا آخرش با هامی اش یعنی به تو رسیدن یعنی نفس کشیدن تو خاک سرزمینت آقای من زندگی مدست دادم تو این مسیر افتادم ای عشق مادر زادم حسین حسین من جانب الشاطئ سمع صوت صاح عباسی خیلی زاده موصوف عباسي خي زود موصوم لما راحوا سدار وتعنى للنغار شايف فرم القمار وينادي يا حسين المولانا يا حسين مولانا يا حسين مولانا يا حسين على الثرى يا ضنوة حيدرة سكن المتحيرة وتنادي يا حسين مولانا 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 يا حسين على صوتك لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين الله عليك الله عليك يا الله خون هنا حق بها كربلا وخون ايما خون پاک خون مصطفی روز قیامت پہ تو رہنا گواہ اے کربلا اے نئی نوا اے شات فرات کربلا اے کربلا اے کربلا کربلا اے کربلا اے لا صبح عاشور کو اکبر نے دی اذان لیلہ پکاری بیٹا تیری آخری اذان بعد ظہر تو نہ رہے گا اے میرے لال میدا برو فرزند میرے خدا نگہبان کربلا اے کربلا اے کربلا کربلا اے کربلا اے کربلا
میری دابو بھی زینب کو احساس خیمے سے نکلے تھے جب بھائی علمدار عباس علی تو ہے میرے فوج علمدار آقا میرے مولا میرے لشکر نہ نہ رہا کربلا لا کس شان سے زینب چلی ہے شیر مدینہ رینا گواہ ہے آسماں شاہ مدینہ ایک بازو پہ خرا ہے علمدار حسینہ ایک بازو پہ خرا ہے ہم شکل پیمبار دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم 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 تیرا زینب کی دعا گھر پہ سجا ہوگا عباس علم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آ جاتی ہے زہرا بھی زینب بھی زیارت کو آ جاتی ہے زہرا بھی زینب بھی زیارت کو جب آٹھ محرم کو اٹھتا ہے علم تیرا دل سینے میں جب تک بھولے گا نہ غم تیرا آ دیکھ میرے غازی پہنچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی پہنچا ہے علم تیرا تابوت جب اٹھتا ہے شبیر کا غازی تابوت جب اٹھتا ہے شبیر کا غازی تابوت کے آگے بھی چلتا ہے علم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا آ دیکھ میرے غازی پہنچا ہے علم تیرا آ دیکھ میرے غازی پہنچا ہے علم تیرا وہ کون سے صدمے تھے شہر ٹوٹ گئے جن سے ایک درد تھا زینب کا اور دوسرا غم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا آ دیکھ میرے غازی تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں
तुझे झूला झूलाऊं, मैं तुझे झूला झूलाऊं, तुझे झूला झूलाऊं, मैं तुझे झूला झूलाऊं, मैं ख्वाब में असगर तुझे, मैं ख्वाब में असगर तुझे लोरी भी सुनाऊं, तुझे झूला झूलाऊं, मैं तुझे झूला झूलाऊं, तुझे झूला झूलाऊं, मैं तुझे झूला झूलाऊं, लौटाओ सफर से के बड़ी देर हुई है, लौटाओ सफर से के बड़ी देर हुई है, बेताबों कब से तुझे, बेताबों कब से तुझे सीने से लगाऊं, तुझे झूला झूला माशाल्लाह, तुझे झूला झूलाऊं, तुझे झूला झूला झूलाऊं, कोई मुझे बतलाता नहीं तेरी निशानी, कोई मुझे बतलाता नहीं तेरी निशानी, बरसात में तीरों की, बरसात में तीरों की कहाँ ढूंढने जाऊं, तुझे झूला झूलाऊं, तुझे झूला झूलाऊं, बाबा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा, बाबा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा, रुक जा जरा अब्बास को, रुक जा जरा अब्बास को दरिया से बुलाऊं, तुझे झूला झूलाऊं, तुझे झूला झूलाऊं, तुझे रूह के मां से नहीं जाऊं, झूला झूलाऊं, इस तरह कोई रूठ के माँ से नहीं जाता, इस तरह कोई रूठ के माँ से नहीं जाता, तू खुद ही बता दे मैं, तू ही खुद बता दे तुझे कैसे मनाऊं, غريب الغريب الحسين شهيد الشهيد الشهيد الحسين نعره حيدري لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Let's remember all the marhumins with Surah Fatiha. Ambassador of Iran, Alhaj Hussein Alwandi, Diwani wa Kisutu, Mheshimiwa Kesi, Diwani wa Kivukoni, Mheshimiwa Sharif Shokhli, Member of Parliament for Kinondoni, Mheshimiwa Abbas Tarimba, Sheikh Alhad Musa, mkuu wa kamati ya amani na maridhiano, ulama ikiram, visiting scholars, my elders, brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Without taking much of your time, I'd like to please call upon Sheikh Noor Muhammad
to give us his address. Salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين. My dear brothers and sisters, I greet you with the greetings of peace and I say assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We are here today to be inspired by none other but Imam al-Hussein alayhi salam, who led a mission like none other. This phrase that we've just heard, labbayka ya Hussein, labbayka ya Hussein, labbayka ya Hussein, it simply means, oh Hussein, we are willing, comrade, come shine, to follow your footsteps. Because you, Hussein, you stood for nothing but absolute social justice. Hussein is a universal figure. His mission does not know language. His mission does not know color. His mission has no boundary. The mission of Imam al-Hussein has no geographical demarcation. He stood for all, regardless of their circumstances. That is why, year in, year out, Hussein inspires millions across the globe, Muslims and non-Muslims alike. Hussein inspired Mahatma Gandhi to such an extent. Gandhi said, I learned how to achieve victory from Hussein. Hussein inspired Charles Dickens to such an extent, he mentioned, if Hussein went out for worldly affairs, then he wouldn't have gone out with his children. Question I have for myself and each and every one of us, from wherever we are coming from, whether Muslims or non-Muslims, because remember, Hussein is a unifier. Hussein is a means of unity. Hussein is a means of social justice. Hussein is a means of love. So the question is, why are millions from all across the globe are attracted to Hussein? There is one thing that strikes me when I examine this universal mission of Hussein. That is, Hussein is absolutely selfless leader. The selflessness of Hussein attracts millions to Hussein. And you know what? He taught us two things to demonstrate his selflessness. Number one, Hussein taught us how to die. And number two, Hussein taught us how to live in this world. How did Hussein taught us, Muslims and non-Muslims alike? I keep repeating this. Hussein is for all of us. Any one of us, regardless of where we are coming from, when we knock the door of Hussein, we will not go away empty. Hussein taught us how to die. How? My dear brothers and sisters, dignitaries, Hussein never showed fear in what? In the face of absolute tyranny. That's how Hussein taught us to die. Again, Hussein did not only sacrifice his children, he also sacrificed himself for nothing but absolute social justice. Last point. Hussein taught us how to live. How did Hussein taught us how to live? When his beloved son, Imam Zainul Abidin, came to bury Hussein, those who were around there saw some old wounds on the shoulders of Hussein.
When they ask Imam Zain al-Abidin, what are these wounds for? Listen to the response and appreciate how to live by taking inspiration from Hussein. Imam Zain al-Abidin said, you do not know my father. My father used to go out in the darkness of the night carrying sacks of food to distribute to the poor people, regardless of whether they were his followers or not. So Hussein taught us to live for others and not for ourselves. And hence, his beloved father, Imam Ali alayhi salam, when he appointed his ambassador to Egypt, he said to him, O Malik Ashtar, when you go to Egypt, note that you'll come across so many people. But remember one line, people are of two types, either your brother in faith or your equals in humanity. Isn't it? We go to God through people and we go to people through God. Isn't it? Service to people is service to God and the other way around. So let us all be inspired by this mission of Hussein. It remains relevant until the entire world is wrapped up. I wish you all the best of luck. Labbaik ya Hussein. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ahsan Sheikh Nur. Na sasa nataka nimkaribishe Mheshimiwa Sheikh Alhad Musa, mkuu wa jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Kwa niaba ya jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, nimekuja kuwasilisha salamu za huzuni kubwa kuungana na ndugu zetu wa Shia 12 juu ya kumbukumbu ya maktal Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Tunapokumbuka kuuawa kwa Sayyiduna Ali, kuuawa kwa Sayyiduna Hussein ibn Ali, tunakumbuka jambo kubwa sana. Tunakumbuka kuzikwa kwa haki na uadilifu, kufichwa upendo ndani ya jamii. Tunakumbuka Imam Hussein ibn Ali kama mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyelelewa fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mahaba makubwa, kiasi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana min al-Husayn wal-Husayn minni, kwamba mimi natokana na Husayn na Husayn anatokana na mimi. Katika wajukuu zake ambao alikuwa akiwapenda mno, mjukuu ambaye alijifunza mafunzo mazuri toko kutoka kwa babu yake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunapokumbuka dhikra ya maktal Hussein,
Pia tunakumbuka dhikra ya Ali Baiti Rasulillah, kukumbuka watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu Hussein min Ali Baiti Rasulillah ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Maana yake tunauhisha na kuutangazia ulimwengu kwamba nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni yenye kuendelea. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumsikia yule kafiri pale Makka akimkabili Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa kumwita ya abtar, ya munqati' an-nasli, ewe ambaye kizazi chako ni chenye kukatika, kwa sababu tu aliona akiwa na watoto wake wale watatu dhukur, Abdullah wa Qasim wa Ibrahim, akaona kwamba kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chenye kukatika, na jambo hilo lilimhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu aliiteremsha sura nzima, suratu Al-Kauthar, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar, Muhammad, sisi tumekupa wewe al-Kauthar. Alipoulizwa wama al-Kauthar ya Rasulullah, akasema nahrun a'tanihi rabbi fil janna. Kauthar ni mto ambao alionipa Mola wangu mimi peponi, amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yule ambaye aliyekukabili kwa namna mbaya kwamba wewe ni mwenye kukatikiwa nasaba, yeye ndiye mwenye kukatikiwa nasaba, kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaendelea. Na kupenda Ali Baiti Rasulillah ni wajibun, si jambo la khiari, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha Waislamu wote, masunni na mashia, juu ya kuwapenda Ali Baiti Rasulillah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimu auladakum ala thalathi qisalin, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza Mtume akasema, hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto kumpenda mtume wenu Muhammad. Watoto wafundishe mahabbatu rasulillah, kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili akasema, uhubbi ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumba yake mtume Muhammad. Yule ambaye hana mahabba ya ali baiti rasulillah, kuwapenda watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika Waislamu. Mu'min wa kweli ni lazima apende Ali Baiti Rasulillah, na katika jumla ya Ali Baiti Rasulillah ni Hussein ibn Ali. Na kusikitikia maktali yake, namna alivyouawa, ndiyo kufadhilisha na kutukuza uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na jambo la tatu wakasema, watilawati al-Qur'an, na kusoma Qur'an. Tuwafundishe hayo watoto wetu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kuwapenda Ali Baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupenda Qur'anul Karim, kupenda Qur'ani tukufu. Idhan, jambo hili la leo ni jambo kubwa, na mimi ninasema siku zote, ana sheikhun minas sunna, mimi ni shekhi wa kisunni, lakini ninakuja kuchanganyika na ndugu zangu wa kishia. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ya kuleta wahdatul umma al-islamia, umoja wa umma wa Kiislamu, na hasa akikumbukwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adaul Islam, maadui wa Kiislamu siku zote wangependa kuwaona mashia na masunni wakibughudhiana, wakiuana. Hiyo ndio furaha yao. Tukatae fikratul yahudia, fikratu adaul islam, turejeshe mapenzi kati yetu na kuheshimiana. Ikhtilafu zilizopo kati yetu ni ikhtilafu zitaendelea kuwepo, wal ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, ni lazima tukhtalifiane, lakini sisi ni watu wa imani moja, kwa maana nu'minu billahi wahda
ونؤمن برسول الله صلى الله عليه وسلم على أنه رسول الله ونؤمن بكتاب الله ونؤمن بالملائكة ونؤمن بالقدر sote sisi ni watu wa imani moja tunatofautiana katika mambo madogo lakini wahda katika umoja wa umma wa Kiislamu ili ni jambo kubwa sana tuendelee kushikamana ili tusiwape nafasi adau alislam maadui wa Kiislamu nimalizie kwa kusema kama alivyosema mwenyekiti wangu Muhammad Dauji nare takbir nare ghawthia nare haidari Masha Allah ni maneno mazuri. Haya pia hahitaji salawa. Ndugu yangu Sheikh Jalala akifika hapo anasema hii pia inahitaji salawa. Salawa. Wallahu waliyu tawfiq wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh kwa ajili ya maneno yako ni hikma nzuri kwetu pamoja na hayo kutoka jumuiya ya Koja Sheikh Nasir Jamaat tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya mitaa pamoja na serikali hii iliyosababisha sisi tuweze tukafanya sherehe za dini marobayo wadilo Mutamai wada no shukr guzar chuke tamelo ka aiwa a julus ma bhag lida ane numbers ma bhag lida cho ane tamara e badai pota vaste ek salawat ala muhammad wa ale muhammad shukr guzar chu apra volunteers nu te organizing team che je loka rat rat sudhi aya betha hoy che e loka organize kare se badu અને તમે જોયા છો કે આપણી સાઈડમાંથી આપણે પૂરી કોશિશ કરી રહ્યા છે એ લોકો પૂરી કોશિશ કરી રહ્યા છે કઈ કમી આવી હોય કઈ ખામી હોય તો પ્લીઝ અમને માફ કરજો અને એ લોકો વાસ્તે અને લોકોની ફેમિલી વાસ્તે સલવાત અલા મુહમ્મદ વ આલે મુહમ્મદ ચલુ કે તબરુક દેવામાં આવશે મસ્જિદની અંદર અને બહાર અને અંતમાં જે આ લોકો જે લોકો આપણા સાથે હતા ગયા વર્ષે અને જે આ વર્ષે નથી કુલ અરવાહુલ મુમિનીન સૂરતુલ મુબારકતુલ ફાતિહા શેખ નૂરુ કુડ યુ એક્સપ્લેન ઇન શોર્ટ અબાઉટ ધીસ ઇવેન્ટ બીકોઝ વી સી પીપલ આર વર્કિંગ બીકોઝ ઓફ વોટ થેન્ક યુ સો મચ IBN TV ફોર ગિવિંગ મી ધીસ વન્ડરફુલ ઓપોર્ચ્યુનિટી ટુ એક્સપ્લેન બ્રીફલી એઝ ટુ વોટ ઇઝ હેપનિંગ ટુડે હિયર ઇન દાર એસ સલામ વી આર ઇન ધ હોલી મંથ ઓફ મુહર્રમ which is the first month in Islamic calendar. On the 10th day of this month, a great leader, grandson of our beloved Prophet Muhammad, by the name Hussein, was mercilessly butchered or killed in Iraq at a place called Karbala. And the reason as to why Hussein got killed is because he was fighting for nothing but social justice. He was fighting to give voice to voiceless. He was fighting to give people their independence. But there was someone who unfortunately called himself a leader, who we refer to as tyrant, who stood against Hussein and butchered Hussein. So when you see brothers, sisters, fathers, mothers, young and old, marching, we are marching to say, Oh my dear beloved brothers and sisters here in Dar es Salaam and those who are watching us across the globe let's not forget about what Hussein stood for let us all be inspired to do something in our own small way when it comes to administering social justice so this work is a work of freedom this work is a work of calling to stand for nothing but social justice and you will hear people saying labbaik ya Hussein which simply means We accept what Hussein did and we will also try our level best to stand for what he stood for. Thank you very much. Thank you so much. Mheshimiwa tuelezee kwa ufupi tukio hili tunaona watu wanatembea ni kutokana na kitu gani hasa? No, hili tukio ni la kumbukumbu
ya mambo ambayo yametokea miaka zaidi ya 1600 katika history ya Kiislamu, ambapo mjukuu wa mtume pamoja na wenzie wapatao zaidi ya 70 hivi walikumbana na kadhia ya kupingwa juu ya imani yao. Kuna watu ambao walidhani kwamba wao ndio watakaoongoza Uislamu, na mambo yao ambayo walikuwa wakiyafanya yanakwenda kinyume na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe Imam Hussein anatokana katika mifupa ya mtume Muhammad, ni mjukuu wa mtume Muhammad, ni mtoto wa kiongozi wetu Imam Ali na binti Fatima ambaye ni binti ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo makuzi yao ya ndani ya nyumba ya mtume yanawapa ufahamu kwamba kinachofanyika na wale viongozi waliokuwepo wakati ule ukoo wa Umayyad walikuwa wanakwenda kinyume, na mtoto ambaye alikuwa mikononi mwa mtume Muhammad asingeweza kukubali yale ambayo yalikuwa kufanyika, kwa sababu kwanza yalikuwa yanadhalilisha utu wa mtu, lakini yanaharibu misingi iliyowekwa na mtume Muhammad. Hivyo kujitokeza kwake kuto kukubali kumeonyesha ushupavu aliokuwa nao Imamu Hussein, ya kukataa udhalimu, ya kukataa kupingwa masuala ambayo yanasimamisha Uislamu. Hivyo kutoka kwake na kujitoa muhanga kufa kwa ajili ya Uislamu, ndio leo tunaona Uislamu umesimama. Kama si yeye, yawezekana kabisa hata Uislamu tuliokuwa nao leo usingekuwa vile. Hivyo tunafanya hivi kwa minajili ya kumwombea yeye, kumkumbuka, kulia kwa ajili yake, kwa sababu hakuwa na msaada, na sisi leo tumejitoa. Laiti kama angekuwepo leo, sisi ndio jeshi ambalo tungekwenda kumwokoa yeye. Asante sana. Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Haya ni maadhimisho ya Imam Hussein ibn Ali, maktal Imam Hussein ibn Ali, ambayo ndugu zetu wa Shia Ithna Sharia wanaadhimisha wakikumbuka siku hii. Na tunapomzungumzia Hussein tunamzungumzia mjukuu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kila mu'min anamuhusu, na yaliyopita kati yao ni makubwa, hata kuuawa kwa Hussein ibn Ali kutokana na fitna ambazo zilizoingia kati ya Waislamu wao kwa wao. Na tukio hili ambalo hata sisi masuni tunaweza kushiriki, kwanza mimi naona ni tukio ambalo pia linadhihirisha kwamba kizazi cha mtume sallallahu alaihi wasallam hakijakatika na kitaendelea. Maana anapokumbukwa Hussein kinakumbukwa kizazi cha mtume sallallahu alaihi wasallam, ni alu baiti rasulillah. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia min asbabi nuzuli ya ile suratul Kauthar, yule bwana mmoja ambaye alimuita mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni abtar, kwa maana ya munqati' an-nasli, kwamba mtume ni mwenye kukatika nasaba yake. Alimuita ya abtar, kwa maana ya munqati' an-nasli, ewe mwenye kukatika nasabu yako, kwa sababu tu alimuona ana watoto watatu, Abdullah, Qasim na Ibrahim. Kwa hiyo kizazi cha mtume kitakatika. Lakini Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, inna a'tainaka al-kauthar, sura nzima, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwa al-abtar. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume sallallahu alaihi wasallam kauthar, na alipouliza juu ya kauthar akasema ni shahrun a'tanihi rabbi fil janna, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amenipa huko peponi, ndio unaitwa kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar, kisha Mwenyezi Mungu akasema inna shaniyaka huwa al-abtar, kwamba yule ambaye aliyemkabili mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna mbaya kwamba amekatikiwa na kizazi, yeye ndiye ambaye mwenye kukatikiwa na kizazi. Sasa mambo haya yanaonyesha kwamba Ali baiti Rasulillah, nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam itaendelea kukumbukwa, pamoja na maktali haya ya huzuni. Kuuawa kwa mjukuu wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo linawahuzunisha Waislamu wote. Kama alivyouawa Hussein ibn Ali, pia aliuawa masmuman kwa sumu na yule Juuda ambaye ni mkewe, alishawishiwa akamtilia sumu Hussein ibn Hasan ibn Ali, lakini Hussein ibn Ali naye akauawa katika sura kama hii
kule Karbala, fi ardhi Karbala, fi ardhi dhati karbin wabala. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawahuzunisha Waislamu wote, lakini pia tunakumbuka adala ya Imam Hussein, mafundisho yake ya haki, ya kupigana na dhulma, kuhakikisha kwamba insania, ule utu na ubinadamu unasimamiwa kama alivyomrithi babu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi kama masuni pia tunaungana na wenzetu mashia katika jambo hili, kuonyesha huzuni pia kama walivyo ndugu zetu katika kuleta wahda. Madamu hakuna kufrun, hakuna maasiya, tunaleta ule wahda wa dhikra ya maktal ya Imam Hussein ibn Ali, kuwawa kwa Sayyidina Hussein ibn Ali radiyallahu anhu. Asante sana. Kwa kweli hii hafla ya mauaji ambayo iliyotokea Karbala imetokea miaka 1400 iliyopita, wapi mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad, mjukuu wake Hussein ameuliwa. Imetokea kitu kibaya sana. Na Hussein, kitu ambacho alikuwa anapigania ni kupigania haki na kupigania dini. Muda huo dini ya Islam ilikuwa napita kwenye wakati mgumu, kwamba viongozi wa dini walikuwa nakunywa pombe, walikuwa nafanya vitu vya hovyo. Sasa yule mtu ambaye alikuwa anamuomba Hussein kwamba atii, lakini Hussein amesema hawezi kutii kutokana na dhulma ambayo ilikuwa imetokea, na haki isipotendeka. Kwa hivyo yeye amesema bana, mimi siwezi kutii. Kwa hivyo kwa bahati mbaya, yule Yazid basi amewaua, amemua Imam Hussein, lakini ameua familia nzima ya Mtume Muhammad. Kwa leo hii tunafanya hayo maandamano kupinga dhulma, kupinga wale watu ambao hawatendi haki. Tunapenda umoja, tunapenda peace. Kwa hivyo kwa Tanzania, kwa nchi yetu, mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nchi imetulia, tunapendana. Ukiona wenzetu kuna matatizo, kwa hivyo hii nchi imetulia, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa Tanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukio hili ambalo mnaliona, weusi huu, huzuni hii ambayo mnaiona, machozi haya ambayo yanatoka kwenye macho yetu, na hii hali nzima ya matembezi ya amani, ni kukumbuka msiba mkubwa uliokumba Uislamu, ni kukumbuka msiba mkubwa uliomkumba mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume al-Imam al-Husayn alayhi salam, zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Lakini kubwa zaidi, kwa nini Hussein tumwenzi? Kwa nini Hussein tumkumbuke wakati wako wengi ambao wamekufa hapa ulimwenguni? Al-Imam al-Husayn, mission aliyokuwa ameibeba, message aliyokuwa ameibeba, ndiyo inayotufanya kwamba leo hii tumkumbuke al-Imam al-Husayn. Mwenyewe anatamka akisema wazi wazi, la inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wa inma kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi, kutoka kwangu sijatoka kwa ajili ya kuharibu, sijatoka kwa ajili ya ufisadi, nimetoka kwa ajili ya kuirekebisha jamii, ya kuitengeneza jamii. Na mimi leo naamini sisi hapa Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla, message ya kuitengeneza dunia, message ya kuiweka vizuri Tanzania, hilo ni jambo linahitajika. Al-Imam al-Husayn, katika vitu ambavyo amevienzi kwenye kipindi chake, Waislamu walikosa umoja, Waislamu walikosa mshikamano. Al-Imam al-Husayn alayhi salam akakubali kufa ili umoja kati ya Waislamu urudi. Kipindi chake Al-Imam al-Husayn, umoja wa dini zote, Waislamu, Wakristo, Mayahudi, ulikuwa umesambaratika, huonekani. Al-Imam al-Husayn akakubali afe ili dini zote, Waislamu, Wakristo, Mayahudi, waweze kuwa kitu kimoja. Lakini message ya tatu muhimu ambayo ilikuwa imesambaratika kipindi cha Al-Imam al-Husayn ni message ya utu,
utu ulikuwa umesambaratika, na ndiyo sababu ikafikia mahala mtu kama vile Abdullah Radhi, mtoto mdogo, anaweza kuuawa. Wai ni kwa sababu utu ubinadamu ulikuwa umesambaratika. Lakini pasi na kusahau ubaguzi uliokuwa tayari unatawala katika jamii kipindi hicho, al-Imam al-Husaini akatoka kwa ajili ya kuondoa ubaguzi. Leo hii tunatembea katika barabara za Dar es Salaam, weupe, weusi, wekundu, hatuna kitu kinachoitwa kubaguana. Sote ni watu wa moja, sote ni Watanzania, sote ni Waislamu. Lakini jambo la mwisho ambalo ni message muhimu, kipindi cha al-Imam al-Husain, na ndio maana akauawa mtu kama vile Hussein, kitu kinachoitwa peace, kitu kinachoitwa amani, kilikuwa kimesambaratika, hakipo katika jamii. Abu Abdullah al-Husain akauawa kwa ajili ya kurudisha amani ya watu, kwa ajili ya kurudisha upendo katika jamii, kwa ajili ya kurudisha mshikamano katika jamii. Na ni message muhimu leo kuweza kuienzi na kuikumbuka katika ardhi ya Tanzania. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka za machozi haya na kwa baraka za huzuni hii ya al-Imam al-Husain, Mwenyezi Mungu aifanye Tanzania yetu ni mahala pa amani, mahala pa mshikamano, mahala pa maelewano. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tanzania iliyokuwa inajulikana kisiwa cha amani, iendelee Tanzania yetu ibakie kisiwa cha amani, kisiwa cha maelewano, kisiwa cha mshikamano, kisiwa cha umoja. Lakini pasi na kumsahau ambaye ndio anasimamia umoja huu na amani hii, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, na kwa baraka ya al-Imam al-Husain amlinde yeye na wale wote wanaomsaidia. Poleni sana kwa msiba wa Hussein, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asante maulana. Nashukuru.